Msichana mdogo wa kiberiti. Usiku wa mwisho wa mwaka ulifunikwa na theluji na baridi inayong'aa. Watu walipita kwa haraka wakiwa wamevaa makoti ya joto, viatu vyao vikitoa mlio laini kwenye theluji. Watoto walicheka kwa furaha wakirusha makundi ya theluji hewani. Lakini katikati ya mwanga huo wote, kona moja ya barabara ilibaki na baridi kali isiyovumilika. Kwenye kona hiyo tulivu, msichana mdogo Neema alisimama akitetemeka kama jani dhaifu. Nguo yake ilikuwa nyembamba na yenye matundu, ikiruhusu upepo wa baridi kuingia ndani. Vipande vya theluji vilikusanyika taratibu kwenye nywele zake zilizo wazi. Katika mkono wake mdogo alishikilia boksi la viberiti, tumaini lake pekee la kuishi usiku huo. Kanda mbili zake zilikuwa kubwa mno, na kila alipokwenda zilikuwa zikiteleza miguuni mwake. Gari lilipopita kwa kasi, aliruka kwa hofu, na kanda mbili moja ikapotelea kwenye theluji. Ile nyingine ilinyakuliwa na mvulana aliyekimbia huku akicheka kwa utundu. Sasa Neema alitembea peku, miguu yake ikiuma kwa kugusa ardhi iliyoganda. Neema alikuta mwanya mwembamba kati ya majengo mawili ya mawe na kujisogeza ndani. Aliweka boksi lake la viberiti pembeni na kukumbatia mikono yake myembamba kupata joto. Watu walipita bila kuona mwili wake mdogo uliokuwa unatetemeka. Kicheko chao cha joto kilisikika kutoka mbali, lakini hakikufika kwenye giza lenye baridi alikokaa. Alifikiri kurudi nyumbani, lakini hofu ililishika moyo wake kama barafu. Hakuuza kiberiti hata kimoja, na alijua baba yake angekasirika. Zaidi ya hayo, nyumba yao ilikuwa baridi kama barabara, bila faraja hata kidogo. Kwa hiyo alibaki nje akitumaini usiku ungeonyesha huruma kidogo kwake. Vidole vyake vilikuwa vimekakamaa, hivyo akawasha kiberiti kwa mikono iliyokuwa inatetemeka. Mwanga mdogo wa rangi ya chungwa ulipoibuka ulionekana kama ua joto gizani. Katika mwanga huo aliona jiko la chuma jekundu likitoa joto kwenye chumba kizima. Lakini mwanga ulipopotea, jiko hilo lilitoweka na kuzama katika baridi ya usiku. Akihisi hamu ya joto, alikawasha kiberiti kingine. Ukuta uliokuwa mbele yake ulianza kung'aa na kuwa mwepesi kama kioo. Karamu kubwa ilionekana, bata wa kuchoma akitoa mvuke juu ya sahani yenye kung'aa. Lakini mwanga ulipotikisika na kuzimika, karamu ikatoweka kama ndoto inayoyeyuka gizani. Alipowasha kiberiti cha tatu, mwanga laini ulizunguka pembezoni mwake. Mti mrefu wa Krismasi ukaibuka, uking'aa kwa mishumaa na nyota ndogondogo. Rangi zake ziliangaza kama vito vinavyocheza katika upepo wa baridi. Hata hivyo, mwanga ulipozimika, giza likarudi mahali pake. Neema alitazama juu angani na kuona nyota angavu ikipita kwa kasi. Iliacha nyuma yake mstari wa fedha kama chozi lililotoka kwenye usiku. Alikumbuka maneno ya bibi yake Zola, nyota inayodondoka humaanisha roho imepanda mbinguni. Moyo wake ulijaa uchungu mtulivu, wenye joto na huzuni kwa wakati mmoja. Alikawasha kiberiti kingine kwa tamaa ya kuondoa upweke uliomzingira. Katika mwanga wa dhahabu alisimama bibi yake mpendwa, Zola, mpole kama jua la asubuhi. Macho ya bibi yalimetameta kwa huruma iliyomfunika msichana kama blanketi joto. Neema aliinua mikono yake iliyokuwa ikitetemeka, akiogopa taswira hii isije ikapotea. "Bibi, tafadhali usiniache," alilia Neema kwa sauti ya upole. Lakini kila kiberiti kilipoanza kufifia, bibi yake alitoweka kama ukungu wa asubuhi. Kwa hofu, Neema alikawasha kiberiti kingine ili amuone tena. Moyo wake ulidunda kwa kasi, umejaa hofu, tumaini na shauku iliyochanganyika. Kwa vidole vinavyotetemeka, Neema alikusanya viberiti vyote vilivyobaki. Aliwasha vyote kwa pamoja, mwanga ukamulika kama machweo ya jua. Mwanga mweupe wenye joto ulienea duniani kote alikokaa. Bibi yake Zola alionekana wazi na angavu, mikono ikiwa imekaribishwa.
Neema alisogea mbele na kuangukia katika kumbatio la bibi yake. Joto lilimwingia polepole, kama jua la masika lilivyoyeyusha barafu ya mwisho wa majira ya baridi. Hofu zake zikaondoka kama manyoya yanayopeperushwa na upepo mpole. Alifumba macho yake, akihisi usalama kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Mwanga uliwaka kama maua yanayochanua, kama alfajiri ya mwaka mpya. Wakiwa wameshikana mikono, Neema na Zola walipaa juu kuelekea anga linalong'aa. Barabara ya baridi chini yao ilififia kama kumbukumbu ya mbali. Amani ilimzingira Neema kama wimbo mtulivu wa kulala. Juu kabisa kuliko paa za nyumba, nyota ziliangaza kana kwamba zinaweza kuguswa. Neema na bibi yake walielea kupitia mawingu yenye mwanga mpole. Ulimwengu chini yao ulionekana mdogo na kimya, kana kwamba unawasalimu kwa heshima. Joto liliwakumbatia kama blanketi lisilofifia kamwe. Mwanga wa asubuhi ulienea taratibu juu ya mji uliofunikwa na theluji. Watu walitoka majumbani mwao wakifuta usingizi machoni. Mtu mmoja, Mzee Kito, alipomwona Neema ameketi karibu na ukuta, alipumua kwa mshangao. Alikuwa amekaa tuli, tabasamu jepesi likiwa limeganda usoni mwake. Kando yake zilikuwa zimeenea viberiti vidogo vilivyoteketea, kama nyota zilizodondoka. Watu walinong'ona kwa huzuni, wakiguswa na ukali wa usiku aliopitia. Walidhani alikuwa ameganda kwa njaa na baridi. Hakuna aliyejua maajabu aliyoyaona kabla ya alfajiri. Juu kabisa duniani, Neema aliangalia chini kwa macho yenye amani na mwanga. Hakuhisi njaa tena wala baridi, bali joto na upendo vilivyomzunguka. Bibi yake Zola alimshika mkono na kumwongoza kuingia katika ulimwengu uliojaa mwanga mpole. Hivyo mwaka wake mpya haukuanza kwa huzuni bali kwa amani.